anasema kila agano every covenant nilowahi kuingia na mashetani kwa njia ya ndoto ninalivunja saa hii. Now, now ninakataa zile ndoto nilizoingizwa kwenye maagano nikiwa mtoto, nikiwa kijana, kwa jina la Yesu. Saa hii nakataa agano, ninalifunja kwa jina la Yesu. Now raise up your hands, Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyekanyaga hapa, whoever stepped here, na katika ulimwengu wa roho, in the spiritual realm, aliingia agano, he got into covenant, kwa njia ya chakula, through food, na amuru hicho chakula, I command that food, cha kichawi, of the witch, kitapikwe saa hii, agano, covenant, kwa njia ya zinaa, through fornication. Ah! Amen. Ah! Amen. Ah! Amen. Kila marehemu anayekutembelea kwenye ndoto, every dead visiting in your dreams, awe kaka yako, be it your brother, awe dada yako, be it your sister, awe mdogo wako, be it your sibling, anauawa siku ya leo katika jina la Yesu. I say let the dead dead. Mashanda rabaka ya baraka. You can watch this, this is very strange. Unaweza kuona mambo haya. Hata watoto wasiojua chochote. These children who are innocent. Hako ya saka. Can you raise up your hands? Sema kila mfu na afe. Kila mfu na afe. Sema kila mfu. Kila mfu. Na afe. Afe leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. Fire. Neno la msalaba kwa waliopotea ni upuzi. The message of the cross for those who are lost in their foolishness. Lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. For us is the power of God. Manda raba shaka raba saya. Kila nguvu inayozuia muujiza wako iharibiwe kwa jina la Yesu. Every power that is against your testimony, against your ministry, against your finances, we destroy it by fire. Mashanda rabaka yaba. The Bible, Biblia inasema, the Bible says, watoto wako tayari kuzaliwa, the children are ready to be born, lakini nguvu ya kuwaza, but the strength to be prepared, haipo, is not there. Amosika yaba. Do you believe we can command miracles? Unaamini? Ayayayayayaya. Yesu ninayemhubiri mimi ndiye aliyelisha wanadamu kwa mikate mitano na samaki wawili. Hajawahi kubadilika. He the same God. Mashanda rabaka ya madosia. Tuko kwenye nyakati ambazo watu hawataki kuamini miujiza. These are the times when people don't like to believe in miracles. Nasikia nitamke. I hear to speak. Ah, yes. Nataka nitamke. I want to pronounce. Muujiza usioweza kuelezeka. Miracle incomprehensible. Extraordinary miracle. Extraordinary. Unexplainable miracle. Incomprehensible miracle. Sehemu yoyote majibu yako yaliyozuiwa. I command Efata. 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 Listen. Sikiliza. Can you please join me and let us pray? Ikiwa umekanyaga mahali hapa, if you are here, na majibu yako yamezuiwa mahali, as a delay, ama kwenye anga, even the day, kwenye ofisi yoyote, iwe ya serikali, iwe ya watu wa kawaida, I stand here the prophet. Amen. I stand here the man of God. Amen. I declare the name of Jesus. Efata. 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 Masharabakabara. Nimeona watu wanaopokea. I see people receive. Yes. Yeah. Nasikia watu wanaopokea. I hear people receive. This is not a rehearsal. This is a prayer, my God. This is not a show off. This is a prophetic declaration. I declare, I decree. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Kila aina ya malango yanayotakiwa kufungukia yafunguliwe leo. Amen.
Mungu. Not only God. Sio tu Mungu. Extraordinary God. Mungu asiye kawaida. Emokai. Shh. Naomba ulioko hapa. I want you who are here. Ebu kama kweli unategemea kitu kikubwa kutoka Mungu. Yaani leo unasikia kuomba sio mambo madogo. If true you expect extraordinary something from God. Inua imani yako, inua na moyo wako. Lift your heart, lift your faith. Na inua mikono yako juu. And lift your hands high up. Ikiwa Mungu ameniita. If truly God called me. Ikiwa Mungu amenisimamisha. If truly God established me. Ikiwa alinichagua. If God selected me. Na akatuweka hapa. And established us here. Kila mwanadamu aliyekanyaga hapa. Everyone here. Akawe na jambo kubwa la kimiujiza. Amen. Let an extraordinary miracle. Amen. In the mighty name of Jesus. Mungu wa Ibrahimu, God of Abraham, Isaka na Yakobo, Isaac and Jacob, Bwana wa majeshi, ninasimama mbele yako na mbele ya madhabahu yako kama kuhani wako. Yeyote aliyekanyaga hapa, ninatabiri muujiza mashuhuri. Amen. Muujiza mashuhuri. Amen. Muujiza mashuhuri. Amen. Mashaka rabarabara. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Hata asiye stahili muujiza. Even God worthy of the miracle. Kwa ajili ya jina lako. Because of your name. Kwa ajili ya jina lako. Kwa ajili ya madhabahu yako. Na kwa ajili ya mtumishi wako. Bwana, ufanye juu yake. Utende juu yake. Mashanda labakayaba. Okay, okay. Raise up your hands. I want to pray this prayer. Nataka kuomba ombi hili. Hili ombi linaruhusu watu watacheka sana hapa. This prayer allow people to laugh a lot. Wataanza kucheka kuliko mtu mwingine. People begin laughing than another person. And kuanzia leo utakuwa na machozi tena. From today shall have no tears again. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Ninafungua furaha ya Roho Mtakatifu. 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 Rejoice. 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 Masha karabarabosa kaya barara. Shaka. Pokea kicheko. Yes. Yes. Ukiona mtu anacheka wewe una kicheko, muangalie anayecheka. Look at someone laughing. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice. Rejoice in the Lord. Rejoice. Mashaka rabarara. Ndio. Ndio. Utalia kwa ndoa tena. Utalia kwa huduma tena. Rejoice. Rejoice. You just laugh because this is anointing that will make you to make in life. Cheka. Uri upako. Utaka kufanya uendelee kucheka daima. It will make you to make in life. Itakufanya wewe. Hakuna asiye na furaha atakayefanikiwa. No one without joy will succeed. Hey, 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 hey.